Aleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa kuwepo kwenye ibada ya asubuhi na alfajiri ya leo. Kitabu cha Isaya sura ya 58 mstari wa 6. Kitabu cha Isaya sura ya 58 na ule mstari wa 6. Isaya 58 mstari wa 6. Biblia inasema, je, Shaumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuziregeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, sante kwa ajili ya alfajiri na asubuhi hii ambayo Mungu umetupa wakati wa kukuabudu wewe. Umesema ni Mungu unayetuamsha asubuhi, baada ya asubuhi unatuamsha ili sikio letu lipate kusikia sauti yako kama ya watu wafundishwao, ili pia tujue namna ya kumtegemeza yeye aliyechoka. Sante kwa ajili ya maneno yako matakatifu. Mungu mtakatifu, kwa roho yako mtakatifu tusaidie kufafanusha kama ilivyoandikwa, kufafanusha maneno yako kunatia nuru. Nuru iangaze ndani yetu kupita viwango vya kawaida. Kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Mungu anauliza swali. Anasema, je, Saumu? Hebu sema Saumu. Saumu. Je, sio Saumu, Saumu. Je, Saumu niliyoichagua si ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira? Watu hawa walidhani labda kufunga ni kujitaabisha nafsi zao. Kumbe kufunga sio kujitaabisha nafsi. Tuliona kufunga ni njia mojawapo kati ya njia kubwa sana za kuiburudisha nafsi yako kwa sheria ya Mungu, kwa maneno ya Mungu, na kwa kuomba, ili nafsi yako iwe, ili nafsi yako na roho yako ambaye ni wewe halisi iwe na ushirika mzuri na Mungu wako. Kama tunavyojua wote kwamba kwa kadri mtu anakuwa muombaji, ndivyo ambavyo ushirika wake na Roho Mtakatifu unaongezeka. Maandiko yanasema ushirika na Roho Mtakatifu ukae nasi sote hata milele. Kwa kadri tunaomba, ushirika wetu na Roho Mtakatifu unaimarika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa, katika kufunga na kuomba, maana watu nasema tumeingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Mara nyingi watu tuseme tumeingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba na kusoma neno. Imezoea kwamba ni kufunga na kuomba. Sawa sawa, ndio jina maarufu sana. Sasa, katika kufunga na kuomba, ndani ya maombi Mungu anategemea ufanye zoezi lifuatalo muhimu sana. Dunia Mungu wake ni shetani. Sawa sawa? Dunia Mungu wake ni nani? Ni shetani. Ndio maana ijapokuwa tuko duniani, lakini ile siku tunapookoka huwa tunahamishwa, tunaondolewa duniani. Shetani anajua hilo, kwamba mtu aliyeokoka haishi duniani, anaishi mbinguni na ni mwenyeji wa mbinguni. Kwa hiyo dunia Mungu wake ni shetani. Wakorintho wa 2 sura ya 4 mstari wa 4.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, yani shetani. Sasa katika dunia hii watu waliokoka na wasiokoka wako waliofungwa, wako ambao wamebebeshwa nira za shetani au wamefungiwa nira za shetani, wako walioonewa, wengine wamerogwa, wengine wana magonjwa, anauma ugonjwa huu anapona huu na kuja huu, anapona huu na kuja huu, na kuna wengine akipata tu pesa anaanza kuwa mgonjwa, pesa zikiisha anapona, na kuna wengine darasani wanafeli. Sasa sababu ya kufeli haieleweki, mtu anasoma akija anafeli. Kijana mmoja alikuja hapa, mwanafunzi wa Moses, siku moja akaniambia akikaa tu kuanza kusoma kuna madudu yanaanza kucheza cheza kichwani, na akaniambia hiyo imemuanza baada ya kuja Musti. Nasoma degree kama sio ya electrical, kitu kama hicho. Huyo mtu ameonewa na ibilisi. Sasa Biblia inasema hivi, saumu niliyoichagua mimi sio ya namna hii. Moja, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Si namna hii. Lakini ninyi mmeona kufunga ni kutaabisha nafsi zenu. Hapana. Kwa hiyo tunapoingia kwenye kufunga na kuomba, Mungu anategemea kwenye maombi unayoomba. Lazima uwe na muda wa kufungua vifungo vya uovu vilivyowafunga watu waliorogwa, wengine ni matasa na wagumba, wengine ndoa zao hazina amani, wengine ni wagonjwa, wengine mambo hayaendi kwa sababu ya laana za ukoo, wengine wamefungwa kwenye urevi na uvutaji wa bangi na vitu vingine, kwenye ukahaba. Mie darasani hata akisoma haelewi, amefungwa. Nira zimekuwa ni nzito kwenye shingo za watu. Bwana anataka uzilegeze kwa jina lake. Mamlaka hiyo ipo kwako. Maandiko yanasema lolote utakalolifunga duniani litafungwa mbinguni. Ukifungwa duniani nafungua mbinguni. Kwa hiyo umepewa mamlaka. Biblia inasema tazama nitakupa wewe ufunguo wa mbinguni, ambao kwa huo utakuwa na uwezo wa kufungua na kufunga. Kufungua na kufunga. Kwa hiyo popote ambapo kuna watu wamefungwa, una mamlaka ya kuwafungua, hata kama hawajaokoka, hata kama hawakujui. Unajua ukiingia kwenye kijiji chochote, hata kama kina nguvu za giza za namna yoyote, ukiingia tu, wachawi wanajua kwamba kuna mwanajeshi askari wa Yesu ameingia jioni ya leo. Wanajua, na usiku atakuja kukujaribu. Sasa haujaingia pale bure, ndio maana amekuja kukujaribu. Shetani anajua kwamba huyu mtu ameingia hapa. Mojawapo ya kazi muhimu ambazo anatakiwa azifanye hapa ni kuwafungua waliofungwa hapa kijijini, kuwaweka huru walioonewa hapa kijijini, kulegeza kamba walio hapa kijijini, na mwishowe azivunjevunje nira zote hapa kijijini. Kwa hiyo yeye anajua, lakini unakuta wewe ujui. Unakuta watu wamefungwa na wewe unaingia pale, wewe uko salama, zitoka wamefungwa. Kumbe utakao uingie kazini, uingie vitani. Biblia inasema sisi ni askari wa Yesu. Sisi ni silaha za Mungu. Sisi ni marungu ya Mungu. Sisi ni bunduki za Mungu, ni silaha za Mungu. Tukipiga Mungu anapiga. Tukisema no, Mungu amesema no. Tukifungua Mungu anafungua, na tukifunga Mungu anafunga. Ni maandiko matakatifu.
Kwa hiyo kwenye kufunga kwetu, tunakofunga, kumbuka mwezi wetu wa kwanza ni mwezi wa kufunga na kuomba. Kwa hiyo miezi 11 iliyoko mbele yetu, kumbuka kufanya zoezi la aina hiyo unapokuwa unaomba. Unaweza ukatenga hata siku moja kwamba leo nashughulikia vifungo vilivyofunga watu, nashughulikia. Au unaweza ukasema dakika hizi tano na waacha huru walioonewa. Sasa unaingia kuomba kwa jina la Yesu, kila walioonewa kichawi na waacha huru sasa, mamlaka ninayo kwa jina la Yesu. Nafungua vifungo, nafungua vifungo, nakata kamba za nira, navunja kila nira, naregeza kamba za nira. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana vizuri? Kwa bahati mbaya wa Kristo wengi akifunga